Hi sweethearts, karibu tena kwenye channel yetu ya urembo. Leo naenda kuonyesha namna ya kutumia Black Castle Miracle Braid and Scalp Cleansing Rinse kwa ajili ya kusafisha nywele zako kabla ya bila ya kuziosha kwa kutumia maji. Kwa hiyo tutatumia hii product. Kama unajua kama nywele ikiwa imegandamana mafuta sometimes inaleta ule weupe weupe kama vimbamba, ni yote ni kutokana na mafuta ambayo yanakuwa yamegandamana ambayo umekuwa umepaka kwenye ngozi yako. Sometimes maybe mafuta ambayo unatumia sio yanaleta kugandamana, so tunaenda kutumia hii product kwa ajili ya kusafisha na kutoa mafuta ambayo yamekaa muda mrefu kwenye ngozi yako, kwenye nywele zako, na yamesababisha ule weupe weupe kama mbamba kwenye nywele yako kwa sababu ya mafuta kugandamana. Pia kusafisha ngozi ya nywele pamoja na nywele, kama hutaki kuziosha basi unatumia hii product ambayo nakuonyesha, na unatakiwa kufanya, unachotakiwa kufanya ni kuifungua na kutumia ile chupa kama ambavyo unaona unanyunyiza hiyo cleanser kwenye ngozi na kwenye nywele, unapenyeza kwenye nywele. Hata kama umeshonea weaving, una uwezo wa kutumia hii product. Unanyanyua tu weaving na unapaka kwenye mistari na nywele yako itabaki kinukia vizuri. Pia hii ina stimulate ukuaji wa nywele zako. Mbali na hapo, inazipa nywele zako harufu nzuri sana wapenzi, na pia ina harufu ya mint, ina mchanganyiko wa mint, kwa hiyo itaacha ngozi yako ikiwa ime relax na pia nywele yako itakuwa vizuri na kwa unaposafisha ukisha baada kuweka ile cleanser unatumia wet wipes, lakini hakikisha wipes yako isiwe ina maji maji. Kwa unapitisha ile wipes kwenye ngozi na pia kwenye nywele, unasafisha kwa kutumia hiyo cleanser kama ambavyo nimekuonyesha. Cleanser inaitwa Black Castle Miracle Braid and Scalp Cleansing Rinse kama ambavyo nimekuambia na kama ambavyo umeiona. Guys, his product, nitaweka namba jinsi gani unaweza kuipata. Usipate shida kuosha nywele au kufumua nywele yako mapema kabla haijafumuka kwa sababu tu ya ule weupe weupe na uchafu ambao unagandamana. Na baada ya hapo sasa utatumia Black Castle Miracle Sealing Oil kupaka sasa kwenye ngozi. Hapo kumbuka, unakuwa nywele yako umeshaisafisha, umeshatoa ule uchafu, yale mafuta ambayo yamegandamana, kwa unapaka mafuta sasa. Haya mafuta nayo ni mazuri, yana stimulate ukuaji wa nywele zako. Mbali na hapo, yanakupa mng'ao mzuri sana kwenye nywele zako, na pia haya nati wapenzi, na yana stimulate ukuaji wa nywele kama nilivyokuambia. Pia yanafanya ngozi ya kichwa chako i-relax na kuipa nywele yako harufu nzuri na pia mchanganyiko wa mint unafanya ngozi yako ya kichwa i-relax wapenzi, na pia inukie vizuri Na baada ya hapo sasa tunaenda kutumia product nyingine tena kutoka, hizi zote ni product za African Pride. Unaenda kutumia hii Black Castle Miracle Hold and Cover Edges. Hii ni edge control guys. Uzuri wa hii edge control ni nzuri guys, inasaidia kulaza vimalaika vyako, na mbali na hapo ni nyeusi yenyewe ndani, ina maana ina rangi. Ukilazia vimalaika vyako, hata kama una vinywele vyekundu huko mbele, basi vile vinywele vinakuwa na rangi nyeusi kama ambavyo unaona ni nyeusi ndani, na pia haichafui nguo guys, na pia inanata vizuri na inashika vizuri kwenye ngozi yako. Na pia unaweza ukaipalaza kama hivyo unavyotumia mswaki kwa nywele ambayo imefumuka, unailaza nywele yako vizuri, inalala vizuri na nywele inaonekana mpya. Kwanza inakuwa safi baada ya kutumia ile cleanser, na pia inakuwa ina mng'ao baada ya kutumia yale mafuta ya kung'arisha, na pia inakuwa inanukia vizuri wapenzi, na pia inakuwa mpya kwa sababu umetumia hiyo edge cover ya Black Castle kutoka African Pride. Inasaidia nywele yako inakuwa mpya, unaweza uka accessorize na ukapata muonekano kama huu ambao mrembo wetu amepata. Thanks for watching, please subscribe, and I love you so much. Bye bye.